Sagani akauliza pesa yenye uliletewa na fulani na fulani 50,000 zilikuwa zetu na sisi tunazitaka. Akamwambia mimi I paid them. Akamwambia we don't need money. We don't exchange our money with money. Our money we exchange with the blood. Na ni watu wameingia kwa nyumba, hawajafungua mlango, amestukia watu wako, wamevaa ma black, ma hoodie, buh, wameingia kwa nyumba watatu. I'm telling you a true story. We don't exchange money with money, we exchange money with blood. Money with money. Yes! That is what they told him. Wakamwambia, now we want your son. Kwa sababu kijana ndiye alikuwa mkubwa. Oh my God. Na yeye akawaambia, listen, mimi nikipewa hizo pesa na anko hawakunipea any condition. Na furthermore, the money they gave me, I paid back. So there is nothing, hakuna kitu yangu mtachukua, hakuna mtoto wangu mtaguza na hakuna bibi yangu mtaguza.